na nimesema nilichaguliwa mchana, nilishinda mchana, wameenda kotini wameshindwa, jamii ya Kipchikis hawataguswa siku moja kama Tunai ni governor. Yes, tuko pamoja wananchi. Yeah, ni mzuri muulize wao. Anybody you see in that demonstration, number one ujue ni jamaa ni adui ya Kipchikis. Hiyo ni adui ya nani? Adui ya nani? That is why you hear that. Na binaambia nyinyi mambo bado. Mambo bado, si nimesema mambo bado. Nitaandika vijana ya Kipchikis County Government ya Nara kuwapenda wakipenda. Nitatengeneza mabarabara ya Emuru Wadikiru wapende wasipende. Tuko pamoja? Na nitaweka pesa.